Thank you for coming this morning. Asante kuja asubuhi ya leo. Such a great honor to be here. Ni fursa njema kukua hapa. I will not have sufficient time to get into what I wanted today. Sitakuwa na muda wa kuingia kwa chenye ningelifanya leo. So I'm going to wrap up what I started yesterday. Sasa nitakamilisha yenye nilianza jana. We're talking about kingdom citizenship. Tulikuwa tunaongea uraia wa ufalme. And we talked about if you need to transact the matters of the kingdom. Na tukaongea kwamba kama utafanya shughuli zozote za ufalme, you need to be enrolled into the kingdom. Ni lazima uingie ndani ya ufalme. Enrollment into the kingdom is by the Spirit. Na kuingia ndani ya ufalme ni kupitia Roho Mtakatifu. We said it is the Spirit of God. Tulisema ni Roho wa Mungu. That affirms our sonship. Ambaye anathibitisha wana wetu. Romans 8:14 to 16. Warumi 8:14 mpaka 16. Say as many as are led of the Spirit, they are the children of God. Inasema wengi wenye wanaongozwa na Roho ni wana wa Mungu. So we have not received the spirit of fear into bondage. Hatujapokea roho wa kutuweka kwa mateka. A spirit of adoption that helps us call Abba Father. Lakini roho ya uwana ambaye anatusaidia kumuita Abba Baba. That it is the spirit that witnesses with our spirit that we are the children of God. Ya kwamba ni roho ambaye anashuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. We also say that there is a spirit that is a seal on us of the ownership of God for our lives. Na tukasema ya kwamba roho ndiye pia anatia muhuri kwetu sisi kuwa wana wa Mungu. Called the seal of the Holy Spirit of promise. Na Biblia inasema ya kwamba ni muhuri wa roho wa ahadi. Ephesians chapter 1 verse 13. Wa Efeso 1:13. Ephesians chapter 4 verse 30. Wa Efeso 4 sura ya 30. Says grieve ye not ye the Holy Spirit. Inasema ya kwamba msihuzunishe Roho Mtakatifu. By whom you were sealed on the day of your redemption. Ambaye mlitiwa muhuri naye siku ya ukombozi wenu. The Holy Spirit is a seal. Roho Mtakatifu ni muhuri. That we are owned in the kingdom. Ya kwamba sisi ni wenyeji wa ufalme. We are not of ourselves. Sisi sio wa kivyetu. In fact, Jesus says you did not choose me. Yesu Kristo anasema hamkunichagua. But I chose you. Lakini niliwachagua. Ephesians 1:4 says you were chosen in him before the foundations of the world. Wa Efeso 1:4 inasema tulichakuliwa ndani mwake kabla ya misingi. Before the creation ever began, you were chosen in him. Kabla ya maumbile yote tulichakuliwa ndani mwake. Say the Holy Spirit prays in us. Na Roho Mtakatifu anatawala ndani mwetu. Romans 8:26, for we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit helps us in our infirmities. Warumi 8:26 inasema Roho Mtakatifu sisi hatujui chinzie ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kwa udhaifu wetu. Making intercession for us with groanings that cannot be uttered. Anaomboleza, anafanya maombezi ndani mwetu na kuomboleza. For he that searches the hearts, kwa sababu yeye mwenye anachunguza roho, understands the mind of the Spirit, anaelewa nia ya roho. For the Spirit intercede for the saints in accordance to the will of God, kwa sababu roho huwa anafanya maombezi kwa watakatifu kwa Mungu. It is the Spirit that makes intercession in us. Ni roho mwenye anafanya maombezi ndani mwetu. Said it is the Spirit that separates us for ministry. Na tukasema ya kwamba roho ndiye anatutia wakfu ama kututenga kwa ajili ya huduma. Acts 13 verse 2. Wa Matendo ya Mitume 13:2. Prayed and fasted. Ikasema walipokuwa waliomba na kufunga. The Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul. Roho Mtakatifu akasema nitilie kando ama niwekee wakfu Barnaba na Sauli. For the work that I've called them. Kwa kazi yenye nimewaitia. It is the Spirit of God also that gives us gifts, equips us for ministry. Na ni Roho Mtakatifu ndiye pia hutupa gharama ya kufanya huduma. Romans 12 verse 6 to 8. Warumi 12:8 mpaka 12. 1 Corinthians chapter 12 verse 8 to 10. Wakorintho wa kwanza 12 verse 8 to 10.
8 mpaka 10. 1 Corinthians 12 verse 28 to 30. Korintho wa kwanza 12, 28 mpaka 30. Ephesians chapter 4 verse 11. Wa Efeso 4:11. He says verse 12, he says for the equipping of the saints. Mstari wa 12 inasema kwa ku equipping of the saints. Equipping wa Tanzania. Kwa tayarisha. Kwa kutayarisha watakatifu. For the works of service. Kwa kazi ya huduma. For the perfecting of the church. Ili kanisa likue sawa. Until we come to the unity of faith. Ili tukuje kwa umoja wa imani. And to a perfect man. Kwa mtu mkamilifu. Says until we come to the fullness of the stature of the measure of Christ. Tukuje kwa kimo cha Yesu Kristo. The gifts are there to help us. Karama ziko pale kutusaidia. Till we come to a place where we believe the same thing. Tukue tufikie kimo cha kufikiria. And the original image of God in us is restored, which is Christ. Na ile sura ya kwanza ya Mungu inarejeshwa ndani mwetu ambaye ni Yesu. So it is the Spirit that equips us for ministry. Sasa ni Roho mwenye anatutia gharama za huduma. He also says it's the Spirit that gives us boldness. Na tukasema Roho pia anatupa ujasiri. Acts 1 verse 8 says you shall receive power after this the Holy Spirit has come upon you. Na Matendo ya Mitume 1:8 inasema mtapokea nguvu Roho wa Mungu anapokuja juu yenu. You shall be my witnesses. Mtakuwa washahidi wangu. In Jerusalem. Yerusalemu. In all Judea. Na Judea yote. In Samaria. Na Samaria. And to the ends of the earth. Na ulimwenguni kote. Acts chapter 4 verse 31. Matendo ya Mitume 4:31. It says after they had prayed. Inasema walipomaliza kuomba. The place where they were meeting was shaken. Mahali penye walikutana kulitetemeka. They were filled with the Holy Spirit. Wakajazwa wote na Roho Mtakatifu. They spoke the word of God boldly. Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. So boldness comes from the Spirit of God. Ujasiri watoka kwa neno kwa Roho Mtakatifu. Without the Spirit, bila Roho Mtakatifu, you cannot have the boldness. Hauwezi kuwa mjasiri. Says the Spirit of God that reminds us of the teaching of Jesus Christ. Tukasema Roho Mtakatifu anatukumbusha mafunzo ya Yesu Kristo. Because the word of God is central to us. Kwa sababu neno la Mungu ni la msingi kwetu. Hebrews 4:12 says the word of God is quick and active. Wahebrania 4:12 inasema neno la Mungu lina nguvu na limeuishwa. Said it's sharper than a two-edged sword. Ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Says it's piercing to the dividing asunder. Inasema inakawanya the soul and the spirit. Nafsi na roho. The bone and the marrow. Hata mifupa. And is a discerner of the thoughts and the intentions of men. Na pia inapambanua fikira za moyo. 2 Timothy 3:16 says all scripture is God breathed. Timotheo wa pili 3 inasema maandiko yote yamevuviwa. And is profitable for doctrine. Na ni ya muhimu kufunza. For reproof. Kwa kukemea. For instruction unto righteousness. Kupeana mwelekeo katika haki. That the man of God may be perfect. Ya kwamba mtu wa Mungu akaweze kutimilika. Thoroughly furnished for every good work. Akuwe amezimikwa kwa kazi njema. So to help you remember the word of God. Kukusaidia kukumbuka neno la Mungu. The Bible declares. Biblia yatangaza. John 14:26. Yohana 14:26. That when he comes the comforter the spirit of truth. Ya kwamba anapokuja roho wa kufariji. That the Father will send in my name. Ambaye baba atamtuma kwa jina lake. He will teach you all things. Atawafunza mambo yote. And bring to remembrance whatever things I have said to you. Na alete kwa ukumbusho wenu mambo yote ambayo nimewaambia. So it is the Spirit of God that reminds us. Ni roho wa Mungu ambaye anatukumbusha. Of the word of God. Neno la Mungu. The word of God in us. Neno la Mungu ndani mwetu. Cannot be remembered by our intellect. Haiwezi kumbukwa na nia zetu. It is only by the Spirit. Ni kwa Roho Mtakatifu. The Spirit of God also teaches us the word. Na Roho wa Mungu anatufunza pia neno. The Bible says and you shall be taught of the Lord. Biblia inasema mtafunzwa na Bwana. And we said we can only declare these things to you.
Na tukasema tunaweza tangaza tu mambo haya kwetu. But you can only catch it by the Spirit. Ni wewe utaweza kuyashika kupitia Roho. We can list these points to you. Tunaweza kuwapatia dondoo fulani. Until the Spirit reveals them to you. Lakini kama Roho hatakufunulia, you cannot get them. Hauwezi ipata. It is the Spirit that gives life. Ni Roho hupatia uzima. John 6:63. Yohana 6:63. He says the flesh only leads to death. Inasema ya kwamba, but it is the Spirit that gives life. Lakini Roho anapatia uzima. For the words that I speak to you, kwa sababu maneno yenye nawaambia, they are spirit and they are life. Ni roho na uzima. John 6:63. Yohana 6:63. So it is the Spirit in the word. Sasa ni roho katika neno. That is why motivation speaking is good. Kwa sababu ndiposa unaona maongezi ya kuchochea ni mema. But the problem is that it lacks the Spirit. Lakini haina roho. But it's the Spirit that gives life. Lakini ni roho wa Mungu ambaye anapatia uzima. Because you may not know so much. Kwa sababu hawezi jua zaidi. But it doesn't help you. Lakini haikusaidii. A doctor understands the infection of HIV. Daktari anaelewa kuambukizwa kwa maradhi ya ukimwi. And how HIV is transmitted. Na vile maradhi ya ukimwi inaingia kwa mtu. And how to avoid it. Na pia kutoipata. Yes. Kujikinga. But do we have doctors with HIV today? Lakini nje kuna madaktari wenye wana ugonjwa wa ukimwi? The knowledge did not help them. Sasa hiyo habari maarifa yenye wanayo haikuwasaidia. Because they didn't have the Spirit to make it happen. Kwa sababu hawakuwa na roho ya kufanya itendeke. It's not that our teenager do not know premarital sex is wrong. Sio ati watoto wetu hawajui hiyo habari kuhusu. Because our schools today are full of motivational speakers. Kwa sababu shule zetu zimejaa watu wa kuwaongelesha. In our days we didn't have them. Sisi siku zetu hatukuwa nao. We only had preachers. Tulikuwa na wahubiri tu. Who used to tell us repent or perish. Wenye walikuwa wanatuambia tubu ama uangamie. Because whatever you are taught. Kwa sababu chenye unafunzwa. Unless the Spirit reveals to you. Paka roho akufunulie. You cannot catch it. Hauwezi ishika. Your pastor can stand before you and tell you the great things that are going to happen. Mchungaji wako anaweza simama mbele yako na kuambia mambo makuu lakini haitendeki. But unless you catch it by the Spirit. Ni lazima tu ishike kwa roho. You cannot get it. Hauwezi ipata. That is why the Spirit also ndiposa roho pia reveals to us the deep things of God. Anatufunulia mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Wa Korintho wa kwanza 2:9. He says no eye has seen. Inasema macho haijaona. No ear has heard. Masikio haijawahi sikia. Nor has it entered into the heart of man. Wala haijaingia katika mioyo ya watu. The things which God has prepared for them that love him. Mambo yenye Mungu amewaandalia wenye wanampenda. He says but God has revealed to us. Lakini inasema lakini Mungu ametufunulia sisi. By his Spirit. Kupitia roho wake. For the Spirit searches all things. Kwa sababu roho anatafuta mambo yote. Yeah, the deep things of God. Anasema ndio mambo makuu ya Mungu. So the Spirit searches the deep things of God and reveals them to you. Sasa roho hutafuta mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu na anatufunulia sisi. Without the revelation of the Spirit, bila ufunuo wa roho, you cannot know what God has kept for you. Hauwezi jua chenye Mungu amekuandalia. You can have confessions. Unaweza ungama. But if you are not revealed to by the Spirit. Lakini kama haujafunuliwa na roho. I told you yesterday about how multi-level marketers nowadays meet and gather in the morning and chant. Nilikwambia ya kwamba wafanyabiashara wakubwa vile wanakutana asubuhi na kunena mambo fulani fulani. They say I'm a winner. Wanasema mimi ni victorious. Mimi ni I'm the great sales person. Mimi ni mtu hodari kwa kuuza. Na the manager says now you are released. Na manager mkurugenzi anawaambia sasa mmeachiliwa. But if the Spirit has not revealed the deep things of God. Lakini kama roho hajakufunulia mambo makuu ya Mungu. You know the present condition of the church. Ujue hali ya kisasa ya kanisa. It's like the condition of the woman with the issue of blood. Ni kama
ile hali ya mwanamke mwenye alikuwa akiongea. This woman in Mark 5 around 25. This woman in Mark 5 around 25. Huyu mwanamke katika Mariko 5:25. The Bible says that she was dying. Biblia inasema alikuwa anakufa. Because life is in the blood. Kwa sababu maisha ilikuwa maisha ni iko kwa damu. He was hemorrhaging. Yeye alikuwa akidondokwa na damu. And that's how the present church is doing, is hemorrhage, is losing blood. Na ndiposa kanisa ya kisasa pia ipo inaondokwa na damu. It is dwindling. Inadidimia. Not maybe in the numbers, sio kwa idadi ya watu, but in the spiritual level, lakini katika hali ya kiroho. So that you five people are mechanical. Unaona watu wana ubandia fulani. They give a lot of work to the, our worship team. Our worship team is like you know, pushing this car that does not have an engine, proper engine. Kikundi cha sifa ni kama kinapindua watu, kinachochea watu. Let's sing 1, 2, 3, 4 songs, then we start and worship now. Wanataka waimbe choruses za kuchangamsha watu. You know that car that does not has a starter problem, you need to push fast. Ujue gari yenye haiwezi, especially hizo za samani za gear, kama haina kia mzuri ya kwanza, ni lazima uisukume kwanza. And if you are the owner, you park it downhill, so that by the, na kama ni yako utakuwa ukiegeza kwa mteremko. You put some stones on it so that by the time you release them you are going right. Unaweka mawe chini ndio izuie isiende. Sasa ukitaka unaiondoa. But if it's on a level ground, ikiwa kwa inji tambarare, it must be pushed. Ni lazima isukumwe. So the pushers in church are called the present worship. Sasa wasukumaji kanisani wanaitwa kikundi cha sifa na kuabudu. They push. Wanasukuma, wanasukuma, wasukume. They try to stoor like this. Wanatafika mahali washtue. That's a false start. Hiyo. Add more to two more numbers. Waongeze pambio moto moto. And then you tell everybody, now lift up your hand everybody, now lift. We are almost there. Karibu tupo hapo. When you end the song, ukimaliza wimbo, you must start another song for them. Ni lazima uanze wimbo wa pili ndio watu washike. Because there is nothing in here. Hakuna kitu ndani ya mioyo ya watu. Watu wanakufa. Another thing is that they are desperate. The present condition of the church. Jambo lingine ni ya kwamba wana ukiwa. Is that they are desperate, looking for whatever is should work. Wanatafuta chenye kitafanya kazi. The next big thing in town. Kitu bora hapa mchini. The next visiting preacher in town. Mbiri mpya mwenye anakuja. They are looking for the next meeting. Wanatazama mkutano wa pili. They are not helped by the present meeting, but they are always looking next. Even people at this conference are asking, when is the next meeting? The next meeting, when is the next meeting? Hawafaidiki na mkutano uliopo. Wanauliza mkutano mwingine uko wapi? But the newest trend is called worship experience now. Na sasa jambo mpya lenye limekuja inaitwa matukio ya kuabudu sasa. When is the next worship experience? Sasa kuabudu tena kuko wapi? Or maybe the next revival. Ama revival, ufufio mwingine uko wapi? So all this time we live as pagans. Hizi vitu zote, but wait for a resuscitation. Zina nikana kwamba zina zinatuchochea tukue hai tena. Yes, so all these people, hao watu wote, are waiting for the next big thing. Wanataka jambo lingine kubwa la kufuatia. So the church is program oriented. Sasa kanisa imejaa mipangilio. Then Hollywood entertainment oriented. Na pia kutumbuizwa kwa Hollywood. You know, today people are touched by God. Unajua leo watu wanakuzwa na Mungu. Depending on the kind of instruments you have. Kitekemea vyombo aina gani unazo. Depending on the kind of lights you have. Inatekemea una mwangaza aina gani ama taa aina gani. And how the church is decorated. Na vile kanisa imepambwa. You feel God more here. Unasema ya kwamba nahisi Mungu ako zaidi. Than in a mabati church, isn't it? Kuliko kanisa la mabati. Because where you are seated in your seat, and that's why we buy good seats, so that ndiposa tunakununulia vitu viti vyema. Is a psychological boost. Ni kuinua hisia yako ya kisaikolojia. Say, wow!
You know, I told this church, I was reading a book about highly effective churches. Nilikuwa nasoma kitabu ambacho kinaongea kuhusu kanisa ambayo ina udhara ama inadhuru. Then he says, na inasema, one way of killing members in the church, jambo moja la kuua washirika kanisani, especially these developed churches, these big churches, hizi kanisa kubwa kubwa haswa, is these things you call the screens, hizi vitu zenye zinaitwa screens. Because then people now don't carry Bibles. Sasa sai watu hawabebi Biblia. People don't underline their Bibles. Watu hawatii alama kwa Biblia. Because they just come to read. Kwa sababu wanakuja tu kusoma. Project it for us. Wanasema ya kwamba tuweke maandiko. But you know, in the early church, people used to carry their Bibles and underline. What is the Bible? Underline. You underline with red, with blue, with everything. Then you underline with your biro. Unajua kanisa la kwanza watu walikuwa wanabeba Biblia alafu wanatia alama tofauti vile maandiko inasema. But look around where you are. Lakini chitazame ama angalia kando penye upo. People don't carry the Bible anymore. Watu hawabebi Biblia tena. They just waiting for the wanatazama Biblia and they depend on the media team. Media give us. Na wanatazama wenye wanapasa vitu hapo. And then they walk through the versions depending on what they want to say. Na wanaenda katika tafsiri tofauti kulingana na chenye wanataka kusema. We just used to have Revised Standard Version kitambo, you know. Just one Bible, just one. One version. Tulikuwa tu na King James Version kitambo. The whole church had only one version. And then they used to remember, they used to have memory verses. Na kulikuwa pia na memory verses. Watu wanakumbuka mistari ya Biblia. Yeah, mistari ya Biblia ya kukumbuka. Today, siku ya leo, we have all versions. Tuna nakala tofauti. Give me Amplified. Nipatie ya ufafanuzi. I like it in Message. Ninapenda fafanuzi ya this one, give me ujube. NIV. Nipatie NIV. The problem is shida ni that we can't remember any of them. Hatuwezi kumbuka yoyote. Because the church, kwa sababu kanisa, used to have iron sheets on the roof, ilikuwa na mabati juu, and then dust on the ground, na udongo chini. Concrete was not there, tiles was not there. Hakukuwa na tiles. But then in a worship prayer meeting, lakini watu wakiomba, if you are leading the service, kama unaongoza ibada, at all time you'd open your eyes and find people are on the ground. Na wakati unafungua macho unaona watu wako chini. People are prostrate. Wao wamelala chini. And others are kneeling. Wengine wamepika makoti. Today we have carpets. Sasa siku ya leo tuna carpet. Nobody is kneeling. Hakuna mwenye anapika makoti. Nobody is kneeling. Hakuna mwenye anapika makoti. Because we are advanced. Kwa sababu tumeendelea. We have grown. We have outgrown these experiences. Yani tumekuwa zaidi ya matukio haya. But you know what? Lakini unajua nini? God is taking the church back there. Mungu anachukua kanisa lienende. By and by, God is taking the church back there. Mungu anataka kanisa liende kule nyuma. Where you'll come to church and wonder what was the program like. Ndi ukiingia kanisani hautajali mpangilio uko namna gani. People tell us, watu hutuambia, that the present generation, ya kwamba kisazi hiki, has a short concentration span, ya kwamba ina ufahamu mdogo, kushika mambo kudogo, umakini kidogo. They have a short ina umakini kidogo. So if you want to preach to them, sasa ukitaka kuwahubiria, don't go beyond 20 minutes. Usizidi dakika 20. The contradiction is, kinyume ni, these are the same people, hawa ni watu our generation, kizazi hiki, that is watching a movie for 3 hours, ambayo inatazama movie masaa 3. But when we come to church, lakini wakija kanisani, we say we can't keep them for more than 20 minutes. Like, tunasema hatuwezi waweka zaidi ya. So the church today is surviving on appeal.
Sasa, appeal. Saizi kanisa inadumu kwa kadawa tembe, kadumu. Tembe. Katembe, you just give them appeal on Sunday. Tunawapa katembe kadogo. So that they, it can take them the whole week. Ndiposa waenende. But people are not ready to invest their time. Lakini watu hawezi weka muda wao. To searching the scriptures. Wakatafute maandiko. To sitting and learning. Waketi wasom, wafunzwe. And the church will never grow. Na kanisa haliwezi kuwa. And we, until we come to a place mpaka tufike wakati where we can sit for 2 hours teaching the word, tuketi masaa mawili learning the word, tukijifunza exchanging scriptures, tukibadilishana maandiko until we get it, mpaka tuipate. But we just want appeal. Tunataka katembe kadogo. 20 minutes, say yes. Tell your neighbor, yes, you are going somewhere. Ambia jirani unaenda mahali. I know, of course, you are going somewhere. Najua unaenda mahali. But it's not where God wants you to go. Lakini sio penye Mungu anataka uende. The height of a building. The height of a building. Moyo wa jengo. The height. The urefu wa msingi. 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 The height, urefu wa jengo. Urefu wa jengo is determined by the foundation you put. Inategemea na msingi. If you are not going deep enough, kama hauendi kilindini, when it comes for the time to build, wakati unakuja kujenga, no matter how desirous you are or the resources you have, haijalishi una rasilimali gani ama una tamani gani, you have to undo the whole thing. Ni lazima urekebishe mambo yote. So let me ask you. So acha nikuulize. The 20 minutes you spend hearing the word. Dakika 20 zenye unadumu ukisikiza neno. Which kind of building do you want to put up? Wataka kujenga jengo aina gani? Say, I want to be great. Unataka nikuwe mkuu. And the preacher tells you there is greatness inside of you. Na mhubiri anasema kuna ukuu ndani mwako. Really? Je, ni kweli? You see, whatever God gives to you is because of his kingdom. Unajua chenye Mungu anakupa wewe ni kwa ajili ya utukufu wa ufalme wake. A good prophecy. Kwa sababu ndiposa unabii mwema must end with God's purpose on your life. Ni lazima imalizikie makusudi ya Mungu maisha. Somebody cannot just tell you I see God blessing with a big car. Mtu hawezi tu kukuambia kwamba naona Mungu akikubariki na gari kubwa. Complete prophecy must come up with why. Wow. Ukamilishaji wa unabii lazima ukuje useme kwa nini. It's about God. He must tell you there is a work I'm calling you for. Kwa sababu yote inamalizikia na Mungu, ni lazima. So I want to give you this tool to accomplish that sasa work. Sasa nakupa hii ndiposa umalizie hivi. But it's not just to feel nice. Lakini sio tu hizi vema. That I have, you know, Lord Egerton, where I went to school. Ujue penye nilienda chuo. He has very many rooms. Kulikuwa na vyumba vingi. In fact, he was building for the fiancé. Alikuwa anajengea mchumba wake. And na that fiancé looked at that house and said, "Who can stay in this? This thing is so big." Na yule mpenzi wake akasema, "Nani ataweza?" Mchumba wake akasema, "Nani anaweza keti mahali hapa, ni kubwa zaidi." And she left, went back to UK. Na yeye akatoweka akarudi kule Uingereza. You see, unaona, having a big mega house is good. Kukua na nyumba kubwa zaidi ni vema. But for what? Lakini kwa nini? Kwa ajili gani? To rare rabbits? Ukavuke how is that significant to the kingdom? Je, hiyo ina usaidizi gani katika ufalme? You want a car because you want to move faster. Unataka gari ndipo uende mbio. To where? Mpaka wapi? I read a poem about a man who is well dressed. Nilisoma a poem, shairi kwa mtu mwenye amevaa vema. But nowhere to go. Lakini haendi popote. God dresses you. Mungu anakufalisha. For an assignment. Kwa kusudi. Because it's just not raising fashion stars.
kwa sababu yeye hataki watu wa kuonyesha urembo. Your business is not fashion. Your business is your assignment. Kazi yako ama biashara yako sio kuonyesha watu mavazi, kuna kusudi. Well, my time is up, but I want to read one scripture and then I sit. Nataka nisome andiko moja na niketi. I want to read Luke 9. Nataka nisome Luka 9. Let's start from verse 51. Tuanzie 51. Now, it came to pass when the time had come for him to be received up that he steadfastly set his face to go to Jerusalem. Are you seeing that? He did what? That means he was focused, immovable, isn't it? Yeye alikuwa ametazama. Have you read the number of times the scripture says head to? Compelled, isn't it? That his steps were being ordered by the Spirit. Inamaanisha hatua zake zilikuwa zinaongozwa na Roho. Jesus' plan was everywhere he was supposed to be, it was by the Spirit. Pahali popote penye Yesu alikuwa, ilikuwa anaongozwa na Roho. Now, and so 52, and sent messengers before his face, and as they went, they entered the village of the Samaritans to prepare for him. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha wa Samaria ili kumtengenezea mahali. See, Jesus had what we call the advanced team. Yesu alikuwa na kundi la kwanza. Many ministers are lacking advanced teams nowadays. Wa huduma wengi hawana kikundi cha kwanza. Because they are raising just followers. Kwa sababu wana wao wanakuza tu wafuasi. Advanced means going before, isn't it? Ukuenda mbele ni kuenda mbele. You know, when we were growing up, wakati tulipokuwa tukikua, by the time the pastor used to come to church, wakati kabla mchungaji aje kanisani, everything was set. Kila kitu kilikuwa kimewekwa sawa. Because the youth used to go before, prepare, dust everywhere. He just used to come to preach. Kwa sababu tulikuwa tunaenda mbele, tunatengeneza kila kitu, yeye anakuja tu kuhubiri. Nowadays is the pastor who comes to organize for the rest of the siku hizi mchungaji ndiye akuje atengeneze kila mahali ndipo washirika waje. And when they arrive, na wakija, they are quality assurance officers. Wao wana chunguza, ni wachunguzaji vitu. Who dusted this? Wanafikiria nani alitoa fumbi hapa. The quality assurance. Wao wanachunguza vitu. So, but they did not receive him. Lakini wenyeji hawakumkaribisha. Because his face was set for the journey to Jerusalem. Kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Are you understanding that? Je, unaelewa hayo? That they did not receive him. Hawakumpokea Yesu. Because where was his face set to? Kwa sababu uso wake ulikuwa unaenda wapi? And when his disciples James and John saw this, wakati wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo, they said, walisema, Lord, Bwana, do you want us wataka sisi to command fire, tuakise moto, to come down from heaven, ushuke kutoka mbinguni, and consume them, uangamize, just like Elijah did, kama Elia naye alivyofanya. We have this power, tuna nguvu hizi. Do you want us to show them? Unataka sisi tuwaonyeshe? Do you want us to show them? Unataka sisi tuwaonyeshe? Jesus says, verse 55, mstari wa 50, but he turned and rebuked them and said, akawakeukia akawakanya, you do not know what manner of spirit you are of. Akasema hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. You do not know. Hamjui. Tell your neighbor, you do not know. Ambia jirani yako haujui. You do not know what manner of spirit, haujui aina gani ya roho, you are made of, ambayo unayo.